Msanii Ringtone kutoka hapa nchini Kenya, of course watu wengi wanamfahamu kwa vituko, kwa mbwembwe, kitu ambacho watu wengi wanaita cloud chasing, na imempelekea yeye kuonekana kama hayuko too serious hivi kwenye mambo yake, lakini of course leo ameweza kufanya kitu ambacho kimeweza kufurahisha wengi, na ni kitu ambacho watu wengi pia hawaku expect. Ameweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba mtoto yeyote ambaye amepata zaidi ya alama 400 kwenye mtihani wake wa kitaifa, alafu awe na single parent, aweze kuhakikisha kwamba wanamtafuta kupitia huu ukurasa wake wa Instagram, naye atakuwa anahakikisha kwamba anawalipia karo ya mwaka mmoja. Ni kitu ambacho kimewashangaza wengi, ila tu so geni kwake Ringtone kuweza kuonekana akitoa hela. Tumemwona kwenye parties, kwenye events. Juzi pia tulimwona ameenda kwenye event ya Kibahati na kutoa zaidi ya 100,000. Inaonekana kwamba ni mtu ambaye licha ya drama nyingi kwenye mtandao wa kijamii ni mtu ambaye ni mkarimu sana. Hebu cheki video yake. Vipi, good morning. Nataka kuongea na single mothers. Kama uko na mtoto alifanya class 8 na akapata marks over 400, DM, nataka kukusaidia kulipa school fees ya mtoto wako kwa mwaka mmoja. So ule ata DM wa kwanza, single mothers, ule DM wa kwanza mwenye mtoto wake alipata marks over 400 kwa KCPE, single mothers, tafadhali nataka kukusaidia. Ule ata DM wa kwanza ndio nitarushia school fees ya 1 year. Na nitapost hapa. Na mtasema naringa. To compete kufanya mazuri. God bless. Sijui comment yako inakuwa ni gani? Hakikisha kwamba unaiachia hapo kupitia comment section. Mimi ni presenter Ali, update wako wa kila siku. Bye bye.